Mmoja wa wastaafu ambao wameorodheshwa katika taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, ambaye kwa kiwango kikubwa pamoja na utendaji wake watu wengi watamkumbuka kwa haya. Vituko vya Mwanri. Kila mmoja weka mkono hapa. Mwangalie mwenzako kama afanye namna hii, tukitafuta mwizi wa kuku ni yeye. Mwenyekiti hiki kijiji cha Walokole. Kijana ule kuja hapa, nisikize vizuri hapa. Hata kama hujafika form 4, hata kama hujafika form 6, hata kama hujafika chuo kikuu, haina neno. Hata kama ni darasa la 7, tena darasa la 7 la kuungaunga, mkeo la 3 na wewe la 4, jumla la 7 ndio unajiita la 7, haina neno. Haina neno. Sema haina neno. Baba taifa amelala hapa. Alikuwa anasema tunaweza ile nyumba yako pale yenye bati ulijenga lini wakati wa pamba? Hii mashine ya kusaga ulinunua lini wakati wa pamba? Nakwenda mwambie yule anaongea kwenye simu inaingiliana na usikivu hapa, mwambie asogee pembeni kidogo. Amevaa kaunda suti nzuri, ni mheshimiwa. Pamba inaweza kawa janja jinga. Kwa hiyo ikafika mahali ukaona imekuwa kama mwembe au kama mbuyu. Unaweza kupasua mbao. Hizi mbao umepata wapi za pamba? Nimepasua pamba. Hebu sema pamba. Kwa hiyo, tisa, unakata ili siji kawa janja jinga. Kwa watoto wa kuwazaa, bom. Bibarua, bom, bomoa, bomoa. Wakienda shambani, utasikia, oya! Ukisikia, oya! Huu mzigo wote unafanya nini? Unaondoka. Leo tumejifunza nini? Kuishi ni kujifunza, na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Tunalenga wapi? Tunataka tupate badiliko la ghafla la kitabia. Tuzingatia haya yote yalizungumzwa hapa. Tulikuwa tunalimalima tu ili mradi tumelima pamba, na ndio maana hata tulikuwa tufanikiwi katika kilimo chetu. Lakini kwa sasa tulimesha pata semina, naamini kabisa tutalima vizuri na tutafanikisha, hata tutaweza kupata maendeleo katika kijiji chetu. Kuna sintofahamu nyingi sana juu ya vinyunyizi, juu ya matumizi sahihi ya vinyunyizi na viuatilifu. Kwa hiyo naomba bwanashamba anapokuwa amekufikia, ujue kwamba ni mmefikiwa na mkurugenzi, umefikiwa na afisakilimo wa wilaya. Kwa hiyo watoa ushirikiano mkubwa sana kwa maafisa ugani walio katika level ya kata na vijiji. Tunaelewana rais?